Asante sana jamani. Asante sana. Sasa tunapoenda sehemu ya ungamo, tuungane pamoja kuimba wimbo namba 189. Tunapoimba beti la tatu tusimame. Uchunguze ndani yangu ewe safini yakwa, kama kwako Mungu edhere pia. Uchunguze moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washa zako tambi kumefungwa gizani, yamini ya kuchukiza. Uchunguze na mawazo nimeguza mambo asili ya machukizo mauvu, uzidi kuyachungu hata uishe Mtakatifu, muumbaji, mkombozi na uliye mfariji wetu, tumekusanyika katika ibada hii tukuabudu katika roho na kweli. Tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako siku ya leo. Tusafishwe mioyo yetu tuweze kutubu dhambi zetu na kumwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu pekee, ili tukue katika neema na utakatifu. Utusikie katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, nioshe kwa damu ya kwa kwako. Mungu mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusii kwa rehema yako iliyokuu unihurumia na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wahurumia vya watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Na kwa neema yake amewasamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, siku
stahili ya Mungu hili. Nipata bure tu, sasa najua Zaburi ya kumwabudu Mungu katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tisa kabla ya Pasaka, ukurasa 284 kitabu kipya cha sasa, kitabu cha zamani ukurasa 382, 382 kitabu vyetu vya zamani. Katika Bwana na Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu. Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako, uniokoe hima. Mkononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Umeijua nafsi yangu taabuni, wala ukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako niongoze, unichunge. Tumwombe Bwana katika amani, Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Mungu utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani dunia ni kwa watu ali waridhia. Mungu atukuzwe peke, shukrani.
shukrani zitolewe sababu ya rehema kwa aliyotutendea Mungu atupenda sana sababu ametupa kutenge mana vema Bwana akae nanyi mahali ni pazuri ndogo wanapoka wakipa na vema na wakipe na wakipata na vema na wakipe na Siku ya Bwana ya tisa kabla ya Pasaka yasema hivi. Hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Tuombe. E Bwana tunakusihi, uzisikilize kwa upole sala za watu wako, ili sisi tunaoteswa kwa haki kwa sababu ya dhambi zetu, tupate kwa rehema yako kuokolewa kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie neno la Mungu linavyoandikwa na Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa sita. Injili inavyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa sita, mstari wa 37 hadi 40. Injili inavyoandikwa na Yohana mlango wa sita, mstari wa 37 hadi 40, na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu takata lili loto kambingoni ambalo moto na panga haziwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani. Tukiri imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Ponto Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili
na uzima wa milele. Amen. Hali tumesimama, ni nafasi hii tumshukuru Mungu. Ninajua hapa mbele hatutatosha kwa wingi wa utukufu wa Bwana. Unaweza kuwa na sadaka ya fungu la kumi au ya maombi unayoyaomba au kumshukuru Mungu. Zaburi tuliyoisoma inasema nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Tumekuja hapa tubebe heshima na utukufu wa Mungu. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na ya kwamba Mungu hakutuacha tutiwe mikononi mwa adui. Kama unahitaji chombo cha shukurani, wazee hawa wa kanisa na nyie msiye na mavazi, tusaidiane tu. Wale wanaopata neema ya kuja mbele wa kwanza basi watakuja, lakini wengine tutakuja kupokea baraka kwa baba askofu kwa zamu hapa. Tunapoabudu Yesu tunakutazama ni wewe tu. Hallelujah. Keti mahali pa juu palipoinuka, ukiwa umezungukwa na makerubi na maserafi wanaokuabudu pasipo mwisho, wanaokusifu pasipo mwisho, kwa sababu wewe peke yako unastahili kuabudiwa. E Mungu wa milele, Mungu aliye hai, kwa ukuu wako mtakatifu wako unatusamehe na kututakasa na kutuwezesha kusogea madhabahuni pako. Na asubuhi, siku njema, siku mpya, tumekuja tukiziangalia rehema mpya, neema mpya, baraka mpya ambazo umeziweka katika maisha yetu. Nasi tumekimbilia madhabahu yako, tumekuja kukushukuru, tukiwa na sadaka zetu, Baba Mtakatifu Mungu aliye hai, kupata kuzipokea. Sadaka hizi tunaziambatanisha na maombi yetu, ambayo watakatifu wako, watoto wako, wataendelea na wanaendelea kuyaleta ndani ya mioyo yao
mbele ya madhabahu yako ukasikie e Bwana. Kabariki maisha yao, kape afya njema, wafanikishe katika kazi zao, watangulie katika familia zao, watangulie kwa mahitaji mbalimbali ambayo wamekuletea, watangulie na kupokea shukrani zao ambazo wamezileta madhabahuni pako, kwa maana tunasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Na watoto wako wamefika, nami nawasogeza katika madhabahu yako Mungu uliye hai, wewe utendaye na kusikia, ukapate kusikia na kutenda kwa ajili ya watoto wako, ili watoto wako wasikose neno la ushuhuda juu ya matendo makubwa na makuu unayotenda katika maisha yao. Mungu wa milele, siku hii pia tunaiweka mikononi mwako. Ni siku mpya, tunaona nuru mpya, tunaona neema mpya. Baba, zikikaa juu yetu, neema yako hii endelee kukaa juu yetu, nasi tuendelee kutembea katika unyofu na utakatifu. Na pale tunapokosea, kwa maana sisi ni binadamu, usiache kutusamehe, kututakasa na kutufanya kwa upya. Ee Bwana, utugeuze na sisi tutageuka kwako. Ndipo alivyomboleza mtumishi wako Yeremia, ukitugeuza na sisi tutageuka kwako. Bwana, utuite, utuvute kwa kamba zako za upendo, kwa ajili ya Yesu Kristo mwanako na Bwana wetu. Amen. Tuje zamu kwa zamu. Kama alivyosema mchungaji, mje kwa zamu. Mtakuja kwa zamu, mnapiga magoti, mnapokea baraka za pamoja, alafu mnarudi. Baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana kuinusa kakupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuende katika amani ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwende katika amani ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwende katika amani ya Bwana. Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake. Kila saa umwaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwende katika amani ya Bwana. Kila saa, kila saa umwaminifu Bwana. Pokea baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake. Na Bwana kutupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Mwende katika amani ya Bwana. Kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa umwaminifu. Bwana kubariki kulinda. Kila siku, kila saa.
kulisikia neno la Mungu nafasi hii. Ndiyo. Tunaenda kulisikia neno la Mungu. Bwana unastahili sifa, tunakuabudu wewe. Unastahili sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Unastahili sifa kutoka kwetu sisi ambao wala hatustahili kukusifu. Lakini kwa neema yako tu unatupa neema ya kuingia katika uwepo wako, kukusifu na kukuabudu wewe Bwana. Mtakatifu Mungu wetu wa milele, Mungu aliye hai. Na wakati wewe Bwana tunajinyenyekesha na kukaa miguuni pako.
utufundishe e Bwana, utufundishe e Bwana, na sisi tutafundishika. Utugeuze kwako, nasi tutageuka, tukuangalie wewe, tukufuate wewe. Maana tukiwa peke yetu bila wewe hatuwezi jambo lolote. Mungu wa neema, tunakushukuru. Tunarudisha sifa na tukufu mikononi mwako. Nami mtumishi wako e Bwana, najinyenyekesha kwako e Bwana, nitumie kuleta neema kwa watoto wako, neema ya ujumbe wako kwa watoto wako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Siku ya leo ambayo ni siku ya Bwana ya tisa kabla ya Pasaka, tunapoanza majira ya majuma matatu kuelekea kuanza majuma ya Kwaresma, tunapewa neno linaloongozwa na kichwa kinachosema tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Na tunapewa neno kutoka kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 26. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 26. Kitabu cha Maombolezo kinafuata mara tu baada ya Isaya na Yeremia. Kiko mbele tu ya Yeremia pale. Neno la Bwana linasema hivi: kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi ikali ikiyakumbuka hayo, nayo inainama ndani yangu. Najikumbusha neno hili. Kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu, Bwana ndiye fungu langu, sema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwao wamngojao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kuungojea kwa utulivu. Tuketi. Kinaitwa kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Ni kama kitabu cha nyimbo za maombolezo, ni kama kitabu cha nyimbo za msiba, ambayo imetokana na kuteswa kwa taifa la Israeli. Taifa la Israeli halikutegemea kabisa kwamba mji wa Yerusalemu unaweza kubomolewa. Walikuwa wanaona kwa sababu ni mji wa Mungu, ni mji ambao Mungu amekalisha jina lake na hekalu la Bwana lipo pale. Wakawa wanadhani kwamba haiwezekani. Kwa hiyo wakawa wanafanya lolote wanaloweza kufanya, lakini Bwana akawaambia msitegemee uwepo wa hekalu kwamba ndio kinga yenu. Hayo unayaona akizungumza na nabii Yeremia katika mlango ule wa 7. Katika mlango wa 7 anamwambia nabii Yeremia, nenda kasimame. Kasimame hekaluni uambie wana wa Israeli yale wanayoyafanya wakitegemea hekalu, lakini hayatawasaidia. Mlango wa 7 anasema hivi wa Yeremia, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapa neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu sio na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumania maneno ya uongo yasiyoweza kuwasaidia. Mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa maneno ya uongo na kufukiza bali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo mkijua, kisha mtakuja na kusimama mbele za nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Kwa hiyo ukiendelea kusoma unaona kwamba malalamiko ya Mungu kupitia Yeremia kwamba
walikuwa wanaamini kwamba kwa vile hekalu lipo hamna kitakachotokea, ndipo anawaambia msipo tubu, msipo tengeneza maisha yenu hamkai hapa, hekalu halipo. Ndipo unakuja kuona kwamba sasa imeshatokea, imeshatokea, wameshachukuliwa kwenda utumwani Babeli, vyombo vya Bwana vimechukuliwa, na viongozi kutoka nyumba ya Daudi nao wamechukuliwa. Yale aliyokuwa na waonya Yeremia hawakusikia, sasa ametokea. Yeremia sasa anaomboleza, Yeremia sasa anaomboleza kuonyesha kwamba limetokea, ni msiba mkubwa, na kwa kweli ni msiba, ni msiba, kwa sababu anasema hata mataifa mengine walishangaa. Mataifa mengine walishangaa, anasema hawakusadiki kwamba hivi imekuwaje kwamba Mungu ameruhusu watu wasio watakatifu waingie na kugusa mji mtakatifu. Mataifa waingie mpaka hekaluni wakachukue vyombo vitakatifu vikaenda kukaa kule uhamishoni. Hata mataifa mengine hawakuamini kwamba hivi ni kweli Mungu anaweza kufanya namna hiyo. Na kwa jinsi hiyo, kwa jinsi hiyo walionyesha kwamba Mungu hakukubaliana na dhambi yao. Ndio maana mpaka anasema aliichukia mpaka madhabahu iliyo takatifu na akaitupilia mbali, ikabomolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameharibu mahusiano yao na Mungu. Na hii inatukumbusha kwamba Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Yaani hakuna kitu chochote kinachoweza kutupa uhalali wa kufanya dhambi yoyote halafu kafikiri kwamba tupo salama. Hatuwezi kuwa salama. Ndio maana alishindwa kulihurumia taifa lake mwenyewe, taifa pendwa, akaliadhibu. Akaliadhibu, akaliruhusu liweze kwenda utumwani. Na pia unaweza kukumbuka kwamba hata wakati ule mwanae akiwa msalabani amebeba dhambi ya ulimwengu, Mungu hakugeuka muangalie, aligeuka pembeni. Na mpaka Yesu akasema, Mungu wangu mbona umeniacha? Amelimwacha kwa sababu wakati ule pale msalabani alibeba utu wetu, alibeba dhambi yetu. Kwa hiyo sasa ujumbe mkubwa wa kitabu hiki ni kuonyesha kwamba wanatakiwa kutubu. Wanatakiwa kutubu. Israeli amefanya dhambi. Ule mstari wa nane wa mlango wa kwanza, mstari wa nane mpaka wa tisa, anaenda anasema Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kitu kichafu. Wote waliomheshimu wanamdharau kwa sababu wameuona uchi wake. Naam, yeye anaugua na kujigeuza aende nyuma. Uchafu wake ulikuwa katika marinda yake, hakukumbuka mwisho wake. Kwa hiyo ameshuka kwa ajabu, yeye hana mtu wa kumfariji. Tazama, Bwana ni teso langu, maana huyo adui amejitukuza. Naenda kuangalia kwamba mpaka maadui walijitukuza na kuweza kufanya walilotaka kufanya. Kwa hiyo ukienda kusoma unakuta majonzi yamekuwa makubwa, lakini sababu ni dhambi. Sababu ni dhambi. Kwa hiyo dhambi inafanya tuaibike, inafanya tujione kwamba hatuna maana. Hata waliotuheshimu wanaweza kutudharau. Huo ndio ukweli. Hata katika maisha haya watu wanasema kwamba hivi ni kweli fulani anadiriki kufanya namna hii. Nilikuwa namheshimu lakini sasa simheshimu kwa sababu aibu imekaa juu yake. Aibu imekaa juu yake. Kwa hiyo nasema hata mataifa wakamcheka. Wakamcheka na kumdharau. Waliomheshimu kwamba lile ni taifa takatifu wakasema kumbe hamna kitu. Na ndivyo inavyotokea hata katika maisha yetu, kwamba tukimfanyia Mungu dhambi, dunia inatucheka na kutudharau. Ndio maana kanisa linapofanya jambo la ajabu unakuta linatangazwa kila mahali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani dunia inashangaa kwamba yani hili kweli lifanyike kanisani. Muuane kanisani, mpigane kanisani, mdharauliane kanisani, mgombane kanisani, mahali pa amani. Dunia inatudharau. Kwa hiyo kwa kukimbilia ni toba. Kwa kukimbilia ni toba. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu hayo ili tujitambue kwamba sisi ni watu.
sisi ni watu, sisi ni binadamu, tunaohitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo hata kanisa lina watu, ni kanisa takatifu lakini ni la watu. Yaani usichangae, ni la watu. Ni watu wanaohitaji neema ya Mungu. Ndio maana wiki tunaongozwa na tunaokolewa kwa neema. Linahitaji neema ya Mungu. Wewe ni mtu. Yesu tukasema sema, yani huyu tunaye kwenye ibada siku za amefanya, kumbuka kwamba ni mtu unayehitaji neema ya Mungu. Usije ukafikia mahali fulani ukasema mimi siwezi kukosea. Utakuwa umehama kutoka katika dunia hii. Hakuna cha mchungaji, hakuna cha askofu, hakuna cha nani. Sisi wote ni watu tunaohitaji neema ya Mungu. Lakini tukumbuke kwamba ubinadamu wetu hautupi kibali cha kwenda mbali za Mungu. Kwa sababu tukienda mbali za Mungu, bado madhara yake ni makubwa. Madhara yake ndio hao, wakati mwingine anaturudisha kwa nguvu kama alivyorudisha taifa la Israeli. Sasa mwenzetu Yeremia anamwambia Mungu, kumbuka teso langu, kumbuka mateso yangu. Na anaomba hapa kwa niaba ya taifa la Israeli, kumbuka mateso yangu. Ule mstari wa 19 ndio somo letu la mahubiri linaanza pale, kumbuka mateso yangu na msiba wangu. Ndio nimesema kitabu hiki cha maombolezo ni wimbo wa msiba, wimbo wa maombolezo, kwa sababu haamini kabisa hiki kinachotokea. Kwa hiyo anaomboleza mbele za Mungu, kumbuka msiba wangu na mateso yangu na nyongo na pakanga. Ni maisha magumu kiroho yasiyoweza kuzungumzwa. Hafu anasema nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo. Yaani nafsi yake bado inakumbuka yaliyotokea, inakumbuka mateso, nayo imeinama. Nafsi imeinama, na nafsi ikiinama hakuna unachoweza kufanya. Ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe Mungu. Mwenzetu anasema, lakini ninakumbuka neno moja. Ninakumbuka neno moja, kwa hiyo nina matumaini. Anakumbuka neno moja. Na neno moja alilokumbusha ni kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Yaani akasema, kaangalia kwamba pamoja na mapito yote tuliyopita, pamoja na kila hali tuliyopitia, lakini hatujaangamia. Sasa kumbuke kwamba anayezungumza namna hiyo ni Yeremia, ambaye anazungumza kwamba anajua Mungu amezungumza, amewapeleka utumwani Babeli. Na akiwa utumwani Babeli, katika mlango wa 29 watu waka manabii wa uongo wakaanza kusema kwamba mtarudi kesho tu, mtarudi kesho tu. Mungu akawaambia thubutu. Unarudi kesho kwa nani? Ndio akamtuma Yeremia aandika barua uwaambie watu hawa kwamba yani wawe na raha tu huko. Jengeni nyumba, kaeni ndani yake. Limeni bustani, kuleni. Watoto wenu waoe na kuolewa, muongezeke wala msipungue. Kwa sababu muda wa kukaa kule ni mrefu, muda wa miaka 70. Sasa Yeremia anayazungumza haya ana matumaini, hata kama yeye hakuja kushuhudia neema za Mungu zinavyoshuka, lakini alishayaona matumaini. Matumaini, kwa sababu ule mstari wa 11 wa ile Yeremia 29 ndipo anasema, kwa maana ninajua mawazo ninayoyawazia ninyi, ni kuwapa matumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo manake anajua kabisa kwamba mmekwenda kwa sababu mmeasi, ninaiadhibu dhambi. Yaani mngeiacha dhambi wala nisingewapeleka. Ninakumbuka miaka ya 80 na wakati wa askofu wa awamu ya kwanza, alipoulizwa na watu fulani kutoka KKT, viongozi wa juu, kwamba wewe tunasikia kwamba umefukuza wachungaji, umetoa toa wachungaji, mzee Mwamisoli anajua vizuri, alijibu kwamba sijafukuza wachungaji, nimefukuza dhambi. Mimi sijafukuza wachungaji, nimefukuza dhambi. Sasa mtu aking'ang'ania dhambi anaenda nayo, akiacha akarudi peke yake anarudi. Na kwa hiyo waliotubu wakaiacha dhambi nje walirudi. Kwa hiyo alikuwa anazungumza ukweli unaozungumzwa hapa, ni kwamba Mungu hafurahii kuona kwamba tunakwenda mbali. Na mwenzetu anasema, lakini nina matumaini hayo. Na unakuja kuona kwamba kwenye kitabu cha Danieli mlango ule wa 9, Danieli baada ya kusoma kitabu hiki cha Yeremia mlango wa 29 akaja akapata neema.
ya kujua kwamba miaka sabini imeisha. Ni tofauti na wakati ule wa wale wenzetu waliokwenda Misri. Mungu aliwaambia mtakaa miaka 400. Hakuna aliyekumbuka kumkumbusha Mungu mapema, wakakaa miaka 430. Lakini hapa shukuruwe Mungu, Danieli aliyekuwa anasoma vitabu anasema, nami katika kuchunguza maandiko nikagundua kwamba muda wa miaka sabini umeisha. Akachukua hatua ya kuingia kwenye toba, akaingia kwenye toba, sio tu kwamba anapokea bure, akaingia kwenye toba. Na ndio hata neno letu la aya ya siku, hatukutolei maombi yetu kwa haki yetu wenyewe ila kwa rehema zako, aliyazungumza Danieli kwamba ni kweli tumefanya dhambi. Na anapozungumza tumefanya dhambi, ni kizazi kilichopita, ni kizazi kilichopita. Na ndio huyu hata huyu bwana wa Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7, naye anasema wazazi wetu walifanya dhambi nao hawapo, lakini sisi tunauchukua uofu wao. Lakini anasahau anayesema kwamba wazazi wetu walifanya dhambi hawapo, tumechukua uovu wao, na yeye anafanya uovu, na yeye anafanya dhambi. Kwa hiyo nabii Danieli akaingia kutubu kwa niaba ya kizazi kile, lakini ni pamoja na cha kwake mwenyewe. Mungu aturehemu, wakarejea. Kwa hiyo ndipo anasema kwamba anajua ipo neema. Kwa hiyo kumbe hata wale waliomdharau, ule mstari wa 13, mstari wa 14 anasema, nimekuwa dhihaka kwa watu wangu wote, wimbo wao mchana kutwa. Yani wanamdharau na kumcheka, hawakujua mwisho wake, hawakuijua kesho ya Israeli, kwamba ipo siku watarudi watakapopatana na Mungu. Kwa hiyo hata wewe na mimi tunaweza tukachekwa kwa namna yote, tukadharauliwa, lakini wasijue kesho yako, wasijue kesho ya mtu. Kuna mtu anaweza kuonekana kwamba kweli amepotea, amefanya hivi, usijue kesho yake. Mungu akamtembelea kwa neema, akamgeuza. Maana ndio maombi aliyoyaomba Yeremia kwenye ule mlango wa 5, anasema utugeuze na sisi tutageuka. Kwa neema ya Mungu ilipowatembelea iliwarudisha. Na neema ya Mungu inavyowatembelea watu hata tuliodhani kwamba hawafai, Mungu anawatembelea. Halafu ndio maana neno linakuja, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Tutaona tuliyemdharau na kuona kwamba ni mwenye dhambi anaishi kwenye giza tupu, Mungu amemgeuza, ameipata toba, ameingia kwenye toba, ametengeneza maisha yake. Na wengine wanakuja mpaka anakuwa na uchaji unaopitiliza. Yaani akikumbuka alikomgeuza Mungu, alikotoka, ndio wao kina mtume Paulo, wanaosema kwamba hastahili hata kuita mtume, kwa sababu neema ya Mungu tu imemgeuza na kumfanya awe mtume. Kwa hiyo waliomdharau hawakuijua kesho ya Israeli. Hawakuijua kesho ya Israeli, wakaingilia ugomvi wa wapenda nao. Kwa sababu Mungu na Israeli ni pete na kidole. Anamuita ni mzaliwa wake wa kwanza. Lakini anamwadhibu, anamrudisha, anamwadhibu, anamrudisha. Kwa hiyo alipofika amemgeuza, amerudi kweli, amerudi kwake. Mpaka sasa unazungumza ni taifa la Israeli. Kwa hiyo sasa anatambua kwamba siku mpya, anasema ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Kwa hiyo Yeremia anaona kabisa kwamba kesho yao asubuhi itahitimisha usiku. Yaani kila asubuhi inahitimisha usiku. Hapa saizi ni asubuhi, imehitimisha usiku uliopita. Mwanga umetokea. Na wao wenzetu kukapambazuka, miaka sabini kaisha. Ndio maana huwa nimezoea kusema mara nyingi, hata giza liwe nene kiasi gani, kuna pambazuka. Na hakika kutapambazuka. Halafu anasema kila siku asubuhi huleta siku mpya. Kila siku asubuhi huleta siku mpya. Ndio maana tunaweza kufika hata mbele ya madhabahu ya Bwana kumshukuru Mungu kwa siku mpya aliyotupa, kwa juma jipya analotupa. Lakini pia kila siku asubuhi huleta riziki mpya kwa siku mpya. Tunapokea riziki mpya kwa siku mpya. Kwamba neema ya Mungu inatuwezesha, tunaweza kuendelea na kazi, tunaweza kupata riziki mpya kwa siku mpya. Lakini pia Yeremia anaona hiyo siku mpya,
kila siku asubuhi mpya huleta msamaha mpya kwa dhambi mpya. Nimesema sisi ni binadamu, tunamkosea Mungu kila siku. Kwa hiyo kila siku mpya huleta msamaha mpya kwa dhambi mpya. Lakini pia kila siku mpya huleta nguvu mpya kwa ajili ya majaribu mapya yanayoendelea kutupata. Tupo katika dunia ambayo ina mambo mengi yasiyoelezeka. Yaani ukikaa na kutafakari mambo yanayoendelea, yamejaza majaribu matupu kwa watu wote. Mapito tunayopitia, ambayo dunia inapitia sasa, ni majaribu makubwa. Mtu akifanya biashara anakutana na majaribu ya kusimama kwa uaminifu au asisimame kwa uaminifu. Na katika maisha yetu kwa ujumla, mambo yanayoendelea yanatupa majaribu mapya kila siku. Lakini bado kipimo cha Mungu cha kusema iweni watakatifu, anatutaka tuwe watakatifu. Kwa hiyo kila siku mpya hutupa nguvu mpya kwa majaribu mapya. Lakini kila siku asubuhi hutupa nuru mpya. Ndio maana tunasema tunaokolewa kwa neema. Na sisi watoto wa Mungu tuliokombolewa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ni ukombozi huo wa msalaba unatupa neema, unatupa kusimama. Kama tuna kitu cha kujivunia, ni neema ya msamaha tunaojaliwa kila siku. Hicho peke yake. Nje ya hicho tusingeweza kusimama na kusema chochote. Kwa sababu kila tunapoenda, Mungu anatufanya wapya na kutufanya tutembee na Mungu kwa upya. Sasa usibaki unaiangalia neema. Usibaki unaiangalia neema. Ichukue neema. Mungu anakuita, ichukue neema. Usiishi maisha ya kawaida. Maana kuna watu wanaamua kuishi maisha ya kawaida ya dhambi. Anasema mimi nimeyazoea haya. Tusiyazoee, tugeuke, tumrudie Mungu, tutengeneze maisha yetu. Ndio maana ipo neema kila siku. Damu ya Yesu hiyo makapale Kalvari itusafishe na kutufanya kuwa watakatifu kila siku itwapo leo. Kuna mfano mmoja huwa naupenda sana. Kwamba iliwahi kutokea kijana mmoja alifanya kesi ya mauaji. Na alipofanya kesi ya mauaji, watu wakaanza kumkimbiza na kumfuatilia. Akakimbia mpaka akafika kwenye nyumba ya baba mmoja. Huyu baba alikuwa na chumba kimoja tu. Na alipofika pale ana hema na damu, anamwambia naomba unifiche. Naomba nifiche, wanataka kuja kunikamata. Sasa akamwambia nitakuficha wapi? Yaani angalia, nitakufunika na blanketi au utaingia kwenye vungu wa kochi, mbona papo wazi tu hapa? Sasa akasema, yaani unachelewa kunificha utanikamata. Akasema okay sawa. Sasa fanya hivi, vua shati hilo. Maka kawa namuona kabisa na damu. Vua shati lako. Akavua. Na yeye akavua shati lake jeupe safi, kamvalisha. Alipomvalisha, wale waliokuwa wanamfuatilia wamefika. Wakamkamata yule baba mwenye nyumba mwenye shati lenye damu. Ametiwa mikononi mwa polisi anaondoka. Yule jamaa ameshika tu kichwa. Sasa kwa nini usiseme kwamba hilo shati ni langu? Wewe kuna mwanadamu gani atasema? Kimya, yani jamaa kimya. Na yule akageuka akamwambia, rafiki, unitunzie shati langu usilichafue. Tuliokuwa tunakimbizwa, tumefanya dhambi za kila namna, na tumefika hata kwa kufichama hamna. Utafanya dhambi ufichame wapi? Uende wapi ujiepushe na uso wa Mungu? Uende wapi ujifiche na uso wa Mungu? Dhambi zako zinaonekana kila mahali ulipo, naonekana. Utamficha mwanadamu, lakini sio yule anayekukimbiza. Yule anayekukimbiza macho yake yanaona kila mahali. Ndio akatokea huyu baba huyu Yesu, akabadilisha vazi, akatupa vazi la kwake safi, halafu akachukua vazi letu chafu, halafu akasema nitunzie shati langu usilichafue. Ndugu yangu, tusichafue shati tulilopewa. Na kama kwa bahati mbaya, kwa sababu ni binadamu tumechafua, tulifue kwenye damu ya Yesu. Ndivyo anavyozungumza yule mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, nadhani sura ya 7 mstari ya 13. Anaulizwa, hao watu waliovaa mavazi meupe ni akina nani? Anasema mimi siwajui. Malaika akamwambia hao ni watakatifu, wanatoka katika dhiki kuu, wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo.
tufue mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuketi pamoja na Kristo, kuishi tukimtegemea na kutubu siku zote za maisha yetu. Usichafue shati tulopewa. Tusimame na kuomba. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru unatupa neema ya kusamehewa. Wa peke yetu tutakukosea kila siku, tutachafua mashati yetu kila siku. Mungu tunaomba utushike kwa mkono wako, ili tutembee katika utakatifu, na utakaporudi uweze kutukuta tukiwa safi hadi tumalizapo safari hii. Kwa Yesu Kristo mwana kuna Bwana wetu, amen. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimaliza po safari hii nikiwa peke yangu na potea. Popote uenda koni peleke. Tulishangilie neno la Bwana. Ibada kazi yake moja ni kuyavua mavazi machafu na kuvaa vazi takatifu. Tuketi watumishi wa Mungu. Sasa huo wimbo na wimba baba askofu, tuimbe pamoja, ni wimbo namba 168. 168. Beti la kwanza hadi beti la tatu, na tukimaliza kama bado kwaya ya shangwe itaimba. Na sasa tunapotoa sadaka hizi, ikiwa una sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hosteli utaiweka kwenye bahasha. Leo tunaweka wakfu basi la shule, kwa hiyo changizo lingine litaingia kwa kazi ya basi la shule. Tunalipokea kwa madhabahu. Unapoweka kitu wakfu, huwekwa wakfu kwa neno, kwa sala, lakini pia utolewa sadaka ya kumwambia Mungu tumekupa hiki kwa kazi maalum iliyotajwa katika kanisa, elimu. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari nikiwape yangu na potea. Popote uendapo nipeleke. Tuliza moyo wangu uwe kimya nikiona furaha au majonzi, unitulize sana ndimi wako. Sitaki neno tena ila hilo. Nisipo ona leo nguvu yako, najua wanilinda uniache. Shika mikono no yangu niongoze mpaka nimalizapo safari. Shika
kamiko na yangu ni angoze paka nima lezapo safari.
Sisi tunapo batiza, kama mnakumbuka vizuri. Kanisa hili inaitwa kanisa la kiinjili la Kilutheri. Kwa maji tunaweka wapi? Maji ya batizo tunamwagia wapi? Kwa nini sio miguuni? Manake Mungu hufanya kazi na ufahamu wako. Bwana asifiwe. Mahali ufahamu wako upo na Mungu anaanza pale kufanya na wewe. Na ndio maana hata benki zinazokopesha zikitaka zijue uwezo wa ufahamu wako zinakuambia, hebu tuonyeshe dhamana unayowekea. Unaangalia unaupewa kiasi gani kumiliki mali. Ndio jamani. Na Mungu hucheza na ufahamu. Kanisa injini moja ya kuendesha ni ufahamu, akili. Bwana asifiwe. Mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Maana yeye ni uzima wako. Lakini pia kuna kizazi cha waliokuwa wasomi katika agano la kale kinaitwa kizazi cha wana wa nani? Wana wa nani? Isakari. Walikuwa wachache lakini walipewa kuongoza walio wengi. Ukitaka nyumba yako itawale, ruhusu ufahamu wako upate mambo mapya kila itwapo leo. Ruhusu kujifunza. Asiyejifunza hufa mapema. Lakini vile vile katika agano jipya, Yesu Kristo anasisitiza juu ya maarifa. Kwa hiyo shule yetu ya Njombe Junior ipo hapa hapa Njombe, na sisi ndio kanisa kuu tunapokea basi hili kwa ajili ya kazi za shule. Ibada ya kwanza tulifurahi pia na tukafanya kitu kwa ajili yake. Sijui wangapi wana furaha pia kwenye ibada hii. Angalia jirani yako, ana furaha au ni yuko mbali sana na dunia ya maarifa? Asante sana, nashukuru. Wewe unacheka, binti yako amesoma sana. Nashukuru sana. Sasa jamani, niombe nyie upande huu kusanya hela za upendo. Sawa? Mama Msoe, la kusanya za wenzako huko. Ila unapokusanya wewe unasema ni 2000, ni 3000. Mkocha unakuwa wapi? Mimi nakuuza. Nikuuze wewe Njombe. Mulumba upo? Ah, wewe nakuuza Kariako. Mulumba upo? Kusanya za wenzio huku. Na mwenyekiti wa ujenzi. Na Jumapili ulitushinda wenzako wote. Leo ukusanya za wenzako huku. Jamani mpigie makofi Mulumba. Alafu ila leo kutushinda ufanye kazi. Huku Yerusalemu Kiswaga endesha huku. Baba Jasimini, ongozana na baba yako Mulumba kule. Mama Kiswaga, ongozana na mama yako huku, mama Msovela. Tutumie muda huu, twende na wakati. Mulumba, mimi nakukopesha salio. Huna salio? 22. Magomeni juu. Kocha huko na ngapi sasa? Ujue na tenende yupo ukimwangusha.